Bakari, I'm hungry. Aren't you? What? And who was that girl on your phone? Who is it? Lazima nitumie vitu nilisomea. Come rain, come sunshine. Hey, habari? Mzuri. Hey, uko na Ethan one all. Ethan one all. Oh, haya. Balance hii question iko hapo kwa counter kwanza. Ama, nipatie pentine wine ain. Kuna tu pentine 5 wine ain na... Asa ntalala kwa mbao, sina pali pa kulala. Ah, najua kitu ya kufanya. Bas, sasa si kitanda inakaa hivi. Ehe. Bas, hapa sasa. Hapa sana naenda kutumia matrices. Ni apply matrices hapa, alafu nilale kwa hizo matrices. Tulisoma vitu mingi kwa shule bwana, aziko applicable anywhere in life. Hello, nilisahau key yangu huko works bwana, lakini ni sawa, nilisomea dichotomous key, wacha nione kama naweza fungua naye mlango. Hii bulb vile imechomeka, wacha nitumie kitenzi, kishirikishi, kiunganishi, kiwakilishi. Nimevunjiwa nyumba. Majirani, kuna mtu amenivunjia nyumba hapa. Who is the persona? Who is the persona? Johan Redman. Yes. Johan Krapuf. Yes. Uko na namba ya Frederick Lugard. Nasikia yeye ndiye alidiscover Africa. Ni kama si atakuwa tunaishi huku. Sasa nashangaa hiyo knowledge ni apply aje kwa maisha. Hey. Na hii line na isongi. Mama. Oh, najua wacha nitumie Bernoulli's principle na Newton's third rule of law. Nasikia cha bwana. Na wifi yuko. Ah, najua. Wacha nitumie photosynthesis to make my own food. Bas. Hii chakula ni kidogo. Haita nitosha sasa. Ah! Tulifunzwa kuandika kwa ukubwa. Wacha niandike kwa ukubwa. Jakula. Bado. Jichakula. Sasa hiyo ilikuwa itusaidia aje kama chakula ikui kwa ukubwa.